السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تومين ران سان جودي زناداه نداغو ياهو هرما مار. سي زنالانغو ميهروا فندو سين عبدالا نسامبورو. بس هرما مسافر ياهو وين بارتو هرما موند انتي كونسيرنا ديني امسلام. Mas o urso conceito entre os ambientes concerna o Islam, mas o urso só anda na Ramadã na Índia. Mashallah, o Islam o vingi em Gizotano. O Islam o vingi em Gizotano. Desejou pia, mas o Islam que lhe Islam em Gizotano já sujou a e anda iman a shada Allah e a shá, hã? E a beli só lá. E a daru Usulongo mba hijia, tsumu, zaka, hejia. Ha? Izo, izo fardu hatuju. Ama swala ini, ini dianda mbele ya kukotezewa mbana kakila manadami silamu aparan shahada mamini Allah subhanahu wa ta'ala na ikiyama ilazimu tungwa handa imanea ya sudiki shahatini Swala. Swala, swali. Fardhi manadamu islamu wa swali. Manadamu kaswali. Wabu yuta mana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam arambia matungwa handa manadamu atu. Hisabi wa uyu. Harmazhaza hi kiyama. Hii swala. Yudi shitungwa handa. Mana swala niti. Nelso Mamba swala iyo mfungamanso wa mruma na malaika subhanahu wa ta'ala udi mparano wa manadamu mruma na malaika isa swamba uo ulingo wa manadamu islamu au heao aheao lingo au pandao lingo andota Ando tahao hajazahi ha Allah subhanahu wa ta'ala. Safinika manadam kasi harma swala, kasi na swala. Namna jiji hatundu hadisu na mwalahi. Namna jiji hatutifunga mansa na mwalahi. Donc swala yu ya muhimu. Mana Allah subhanahu wa ta'ala arifardisha swala. Isa swala Bandar fardhi shayo, kaisina mtu baba, kaisina mtu mama, abalihi, bakoko, muade, kata mtu luka mba wae, atengwa mba wae katujua, aswali ila, mtu katimu, menza masera, au daba, odikwa, kawalazimu swala. Benaka kila manadamu aluna akilizai, abaliha anakilizai, fardhu ya swali. Kaswali, wabwalishi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namulishi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atomtesa. Sabirila, na swala yo inatungu nyingi. Tungu handa swala, mtuwe shui, ajwe swala mba ini fardhu hangu ushu. In amri fardhu wa minifayi. Mana mtume sallallahu alayhi wa sallam arunguwa al-muhadisi amba mtuwa ayakinisha amba roni hae swala iyo wajibu, iyo kweli wajibu, fardhi iyo wajibu, fardhi hae osho, asu ya pebo ni. Ya disa mtume arunguwa. Basi, osu ya swala, beku suifanya, wawo yu khatari. Wawo, wansu izi, wansu ya mriya mwela tumezimu. Samuele, na swala, istashua mtuwa ijue. Wole rando swaliwo kusujwa swala babo ah swala yo mana mwezi mkubwana wa taala waika benze ibada ya mtu mjinga na swala inatungu nyingi inaingizo swala ina wajibat yani na fardhi au ngizo tujwa rumbe fardhi au ngizo ina na tungu zilunga zluka zo wajibu mwana swala ina suna muakada ina tim Mtini, mandhubati zinde zivi, dezi kiamu laili,
na buhana na tunini wudhui sunatul wudhui tahiyatul masjidi, hizo mwanadamu hizo pia swala. Swala ile karungwa tamba swala fard, manana karungwa swala khatar muna swala wanadamu waswali tu de fard, waswali fard za salia susilisha surungwa ma yosuna be yosuna be be kila ya rungulu amba hiyo suna hiyo mtume ya rungwa lazimu ritenzia mana mtume sallallahu alayhi wa sallam arungwa amba man ragaba an sunnati falaysa minni au kama kala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mtu alisha alawa harma hiyo suna yangu kasi mungu janani na de mtume sallallahu alayhi wa sallam ari arusisha riswali suna wasil haraka riswali suna wabu shishiba rimdungu mtume ha no. Rimdu abas karamdunga wabone ka karamdunga law har mai suna he donc swala si de swala tu ya fard wa swala ya fard ne karongwa swala yo general abo swala ma swala yo ina mara swala ya fard na swala ya suna na swala ya janaza na swala ya haja na swala ya jua na swala ya miavua zopia tini swala na swala ni kwa swali ni fardhi tu ulishi suna misu tena watiswe isala basi mtume sallallahu alaihi wasallam arubar mahadi samba mezo sku kema mezi mungu atu hadis atu hasibu swala ya mruma wae asibu ta ne kaitim alhamdulillah ikbal shia ne ka kaitim itorengwa ivutwe uberu beru namna vutwe hadisi yingine ya mbaba ne kaka ya simu Allah tuamrisha malaika zae awambia mba namgaliro na mrumwangu kaswali suna babo mwarenga makaza swali hiyo mwaitimiza watu wazunguya mba afanya tu basuna tiza hana mbenge suna zo muskaze babo suna zikaza bale swali eti ene kaka swali suna la swali kaka ya simu kaya pale na suna wawa swaji ha swali babu ilikizewa maraka ya timu Allah wa subhanahu wa ta'ala kabenze shtui kayatimu maraka wae wae rungamba aliyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum ul-islam ad-dina ya Allah subhanahu wa ta'ala rungwana amba leo disikunu namtimidiani i diniani namtimidiani zinemazamu namkaliani radhi amba usilamu de diniani sabela ndo tikalera demba dini islam le dini leo waya rumbwa timkamilishe donc babo ya hishtu ya ha he ifo yi ikamilishe na kakila hazi ya shidini uifanya kwa kamilisha yuka yatim kairengwa tsoronga mfano wangwa ba sima timba sima ya metra tsano utopara maji waondo timbi metra ne maji tsapara manati mana kwa kamilisha mtimbio wao leta watimu wa para ya maji ikadhani kai swala dina mne ifo timidi swala ile pareza pare meso swala za utimu no ujue ujue swala ni baba zile za rogwa farodhi wa wajibati wa suna wa mandubati wa makruhati wa mubtulat makruhat desil desustukiza usfa mona swala mubtulat desil deso musfa mona swala zo menya swala ni watu wengi waswali mashallah swala menya wala kaje mbaba le swala irene imenya ashtia menya swala letu lera narlishe amadzayo pia watu wasujwa mbanika ushamba swali yao wetu menyea nika ha dezuza demu na swala swali wasitendo usifanya mwana swala ha mfano mathalan udela ha udela mba ufungu Allahu Akbar kwa suma alhamdu ujasuma sura ama wende kama ruku mawasenda kama ma swali yao kaya kini mana kwa suma Surat al-Fatiha. Kwa suma alhamdu. Imenya kam salam.
Yule ni mfano mtu ubao. Ha? Haya, bale, wawe uja uswali rakahani ya wili kwa suma alfati ya rakahani ya wili ikumu. Shao ni armaraka ya hindi. Lua jana ana, ayy, wadi rakahani wili saka na suma alhamdulillahi. Uwa utufanji. Tubulia swali ya? Wani sabas? Uwa mtuwa tubulia swali ya hii. Manati, manaka swelewa. Mba swali ya himenya. Ha? Sabrelo. Donc, cela nziro tsahamtu airende aisome aijue. Basi tsimaizi mbavashitu tsafanya lazimtaki. Basi leo neka mfano suringa mfano. Leo mfano uende ufanya sujida usoma alhamd. Wisa wende sujida. Odela kwanda ruku. Mfano. Wende sujida. Sujida zombiri uzifanya. Ha? Utsao johime unana ayi vade tsandra ruku. Wa utufanya jiji. Utomenye eswala. Tubulia eswala. Ha? Ka lazimu wabulia eswala. Ilazimu yeye. Undo asome. Wende ruku ile wala kutosomate na sura. Wala wala. Be usulimbala. Wende wadiriki ruku ile waedisha. Abo wende sujida zombiri. Abo uhime ujorenge rakaibili. Sabrele. Leona wa savana. Uja ulishi ruku ile wendeta. Uja harma ruku ya ngina. Wala kwa enahana ile. Ufanya ruku ya ngina. Wala ruku ya handa ile kwa enahana. Ata ruku ya handa. Ya vili ile ikomo wende sujida. Abudu wajana hana. Ai. Wale ya handa ile. Hani. Ya handa ile tayerenga. Wabu. Mafujo sali ya wasuranda mba, mbapo ilazimu ukontinye swala yaho ata wamopara ambabale ili raka ya ne uswali raka ne usuhima uswali raka ya tano. Raka ya tano ili leti raka ya tano. Bi raka ili wailish, kwa suma kwa fanya iruku ili, waidele ili, swali yaho yuandu sali harma ruku ya bini. Harma raka ya bilile ujo swalio. Wande wano swali yao, ya andisa donko suja na, swa, na raka ya tano. Wakatoje, wande sujida saa. Maezi. Donko, zizo sashiwa mwanadamu asome situzo. Mana wanadamu wengi swala zao, zisu menyeha wabo walaka wasujua na mnao watu zirengele zao. Na yesu sashiwa, ilimu. Ilimu. Sabire doa yule basi mtu swali tihalera na mtu swali na ulisha na uswali na arma ujama na mswala ya mtu safiru sinambia togoteli mwano swala tiha wakati swala uiswali kabla wakati yote swala swala uilishi ata wakati uviri yote swala. Ana Allah subhanahu wa ta'ala arumaba, inna salata kanat ala almu'minina kitabam mawquta. Inna salata ka salat kanat ala almu'minina harma maislam kitabam mawquta. Iyo farwe zanyakati. Sabudu. Iyo Allah subhanahu wa ta'ala ayhitsiya wakati. Asubuhi. Adhuri. Answiri. Makharibi la Aisha. Sabu wale, wakati zotanu, ilazimu kila wakati, utekeleze. Swala ya rumbula mba ya yikiri, ikubalisha na Allah subhanahu wa ta'ala. De swala ilo kamba hiyo, uitekeleza hawa wakato. De swala wa iswali kabla wakati yote swala. Swala wa iswali banda wakati yote swala. Aleo rumbula mba, Roo kala lillahi adaa lillahi. Adaa lillahi kala lillahi. Kweli kala lillahi adaa lillahi. Lazim shuar swali ada. Lazim shuar swali kala. Bi kala lini adainu swali wakati tini. Li wakati wangia yu e ada. Adhuri ingia yu ada. Dansuri ingia ada. Ada. Magharibi ingia usonre swali ada. Lahisha ingia uswisa yu ada.
ça veut dire quoi? Ça fait wakati lokama i adaile wilishi ata iviri adori yuhubiri ushahidia na hazi zao ata adori iviri wende wende wake chirongwe kalani nae yushpinda mwezi mkairingi mana mtume sallallahu alaihi wasallam atuhadisi amba manadamu mtu anguliza swala mbili harima wakati moja bila tihunduri asitulamoro ni hukba yani asungia moroni mahathamanini ya moroni hukba yu mahathamanini ya moroni ya dunia harimu kiyama mahathamanini ya kiyama ya moroni yu mengi humu na maa wa musiku moja oho maa alifu humu imagine ma thamani hiyo mahamingali hatu watu wafanye zi hisabu 360 fois combien fois 80 ma tupari ya nawa yodi atuka wa moroni mtu walinga swala aichangansa hanwa wakati moja swala mbili aichangansa hanwa wakati moja atipasipu ya undhuri undhuri ya rabulu hanwa swala lichi Undura bulu anu maswala de tsinzi usinzia ata wakati uhubiri. Kawa alinai. Allah tuerenga. Mana wale agada usi audelesa. Urereni. Aya usinzita. Uja udela. Udela. Ata ala gwewanu. Ata ufanya zao za shi. Soma, Kur'ani. Ata pale uja udela. Mungalia lansuri ibiri, lansuri ingia, adhuri ubiri. Udela be. Au sena na zitongoza wata, wakato adhuri ubiri kwa kia madini kwa chini, ushaka wala usha udela, ata mujurta nabai, ai. Uono wanya wala wa salata lansuri wa salata, afa msari kamwe adhuri. Ba, ui, lansuri raku iswali manu. Inna lillahi, kala lillahi. Yomizi mbatu herema. Zitumbibizu. Yala ananabahu. Kwa mwamba yushpinda. Kasi mtuoswali na ulisha. Tuoswali na ulisha. Wawo hirwa. Tulungwa yuhu hatuari. Hirungwa mba. Mtuloka mba wae. Kasina. Uudhu. Ukasina swala. Na mtu kasina swala. Ukasi kasina dini. Mtu kasina swala, kasina plase harima usila. Zwa hadisi, pia zi tolewa na mafu. Mtu kasina swala, kasina plase mwona usila. Heo plase ya hali? Plase ya hali? Plase mtu swali dagoni na mtu swali mkirini. Swala ya dagoni, yotu swala kairengwa. Ila hamudhuri. Bawa mwa diata kushungwenda mkirini, hiyo diata usiwa. Beo sushinda, uswada gunao, yuka irengwa, yuti swada. Mana mtume sallallahu alayhi wa sallama, suku mengu mwasuku, umjilia mfamatso, akujuta harusa, akitila gunaya swali. Amambea Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, wami, tifuwa matu, wala tisina mtu onivinga mkirini, na karibu hawa wasima wami nsarusa niketi dagoni karibu mba wasima nsarusa niketi dagoni niswali swala zangu wabu mtume kambarusa tume kambarusa mambia ko uje ujo swali dagoni ayi mkirini manatini Lefavela hii jama, mana mikiri ya kuhundiwa, watu wa swali umoja. Watu wa swali umoja, wake umoja, ya wasutinini. Waswali wa swali mbani mbani. Swala ya, donk swala ya, inazi hadisi zazo, swala ya mtu wa swali udagunaye, yu mwezi mkairi ingi. Ila hundhuri. Basi swala ya juma.
sana ile ya tongo del tarmo na sala ya jima ya sala ya sala fard ya lazim kila wanadamu islamu tubaba abalire alona kilizaye asali sala ya jima ya tuwa kiti ya rima ijima tarika sali wa mwuzi utambu ya mwezi mungu ana zibondo wa mwezi mungu wanadamu vili jima taru kwa sali ni kusimu wale wala kusi wala kusi wala kusi mtulo kamba kwa ruhu siwa bewa mtu wa ruhu siwa uswali iswala ya jima kuswali wabuzo tamu basi utumba ile vali karungula na maluwa yatu yungula sharabu vali sifaranta naftina mwani vali utumba kaisi faru vi utumba harimaziyo surtout watu nandangale tini fikihi ala madhahibi l'arba hutuba ili usuandhi ya watu yale mawaindwa uandhi ya watu basi maandhi ya uandhi ya watu wendo harumu kwe walimbali vale wasika jisharabu kala jau ya arabi usurungwa sharabu wasilu vale wasusurenda risusinzi ya pia karsina tana furi para vale donku babo kapsi faida be nzuzul yo maulama wasrongo amba maulama nusa maulama wasrongo amba khutuba kaisi shuti amba fardu irongolo sharab hawatuma anjami yani anjami wando watu ka sharab be yo ya fardu ha warabu wa irongo sharab wa khutubu sharab be wasma anjami ilazimu khutubu hazilu hazatu Lua yetu nika wasiwa wa maori, lazimu rongowe shimaori. Du, nika istia polemiki, istia tambu, amba asuru hutubia shimaori. Basu wawe hutuba, nika usujua khatibu, nika usujua hutuba ya hule usujua uifasiru shimaori, uchokabu itibale uifasiru shimaori, wamula babo uye usome sharabu. Be ilazimu mana hutuba ile watu walio bale mana ile ni mahsusu watu walio bale wakie waelewe tongo irungulo bale eh basi wasirajatu raketi kia karaini wa parafai tu disa parafai askara parafai du hutuba na kakila nekashi zungu nekashi ingereza nekashi maori nekashi bushi ilazimu hutuba ihutubiwe ha ziloha za wenyewe tijuvali abuzi aya za Qur'ani zisomwe aya za Qur'ani namna zilio harma hutuba ili namna maulama wengi waelezao bebabura ha wasi hule harma malagu harma tizatu hule maure hule na sutu komor ihutuba ifu watu waifanyi sharabu beti harma tini nivirao zuzi kamo tika havi Niger zuzi ka Niger tiswale tiviti mwezo kamili basi zi hutuba za hutubu wa Nigeri tzaki ya sharabu au nekaisu isu hutubu wa sharabu mwenyewe asuitoa rabuzi itini itini shi Nigeri yao shi luwa yao abuda himao ayuhutubu neka kaitoa sharabu kaja shunda ili leza vale amuwa hiya harmuwa hutuba harmuwa mibari asuirendani asuirungwa shi Nigeri Faransa wanu liyo Lorient swali mkini Jumatatu si vale basi akhatuba khutubu asu vale alion ujuna mibari asu soma arabu zisharabu amwisa asu ifasuri shizungu manazina shani pia za babu zinguli za wa maafrikani wao wa hindi wa babu wa maore wa babu wa komoro wa babu wa wazungu wa babu wa arabu wa babu pia na wawe wengi walio wao jua shizungu donc wao isoma sharabu isa ifasuri shizungu vale kama hea zuzi jima tika wabu, zuzi jima surongwano fasuri shizungu kaya badi ziwa wala kaya menye swala mabale hutubale rirongwa shi doha yatu basi ijima tumenye kaya tumenye
sabire lao donc be ina problème har masti zatu manakar sulawa on para fundi wa shi tijo atu mwambemba utubab so jori utubu shishmaure abasam tsumana sabire abasam tsumana kurso jori utubu wa shimaure awa shinzuani awa shingazija awa kila loha manata Allah yusuna Allah subhanahu wa ta'ala yusuna Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala waye amoshkiza amobelea mtume harmati akombelea na loha ya watu wale mari hatu la jeli karmele shizwa mtume basi psobele shizwa mtume hatu la goshimawe Et quand tu vas me trouver à gérer les sharab, hein? Kila si, kila nashani ina lohaya. Ça veut dire, ha Ibrahim alayhi salam ako akabelo hama hebreu waya kula gua hebreu. Mtume sallallahu alayhi wasallam abelo ha warabu waya kula gua sharab. Donc Yesu na Allah subhanahu wa ta'ala bas tawasi ni la mahutubia wananyatu lazimu wahutubia handoha ilu kama wao watuelewa. Nazina basi mtu mama lazima swadaguni au swali kireni msuma mtu mama alhamdulillah mtu mama swala nzuri yae dewa swadaguni dewa swali kireni kabalitsi kabisa hadisi ya mtume ya romba mtu mama katojua swali kireni sabira mtu mama tojua ande kireni okay mwana plasi aho aone kaka basi mwana plasi safu ya miso Watu mama wa kia harima safu ya mwisu. Kia baditi wa yu mtu merongo. Basi mtu swali adhuri siku ya juma. Ah, zo mataliteza watu huu halio. Ijimwari wambwa rakambili. Neka mashurutu kaya ya tsimu. Narswali ijima, ay narswali adhuri. Karongo wa mtume karongo wa mbariswali ijima na adhuri. Narswali adhuri. Mana mashurutu ya ejima kaya parihana. Narswali adhuri. Nika mashurutu ya ejima ya parihana. Sipala peni watu swali adhuri. Mashurutu ya ejima nika ya parihana watu arubaini. Hame imam shafi watu arubaini na tini na jau na jau. Nika tu hai imam shafi watu asurungwa watu arubaini. Nika tu arubaini kawatsimu. Kaya lazima watu afanya ejima. Haya haa. Imam Maliki watu 12 watu jua wamejijimu ama nafia hana fika si problem hata ana mikilio pia mkira ya madhhabu anafio swali jimu donc ijima hiyo ijima tumero mwamba ijima raka 2 beti raka 6 Nira waswali raka mbili wacha ingiza na raka nini. Wako wanda kinyi mena yesu na mtu mesolo kwanza. Ha? Wende kinyi mena yesu na mtu mesolo kwanza. Mana ya mtu mesuali jima tu raka mbili. Ka ingiza raka nini. Maswabi waswali raka mbili. Kamsi mtu waswali raka sita za jima. Ataba no konseye wa mtu mbasukia jima na zeswali jima. Swali jima tu. Swali tu jima basi. Narswali jima basi. So para faida rasi rana wasi ndo ingeza. Maizi. So jwa swali jima yisa. Riswali rakane za suna. Rakane za suna. Owe. So jwa. Basi unulia usali farla dhuri. Allah akba madame iluka bat swali. Usali farla. Harma wakati moja kapsi farla bini. Harma wakati moja. Fardu mojato. Illa, jokambili, nekabwa udhuri. Maorchini, adhuri, riswali, swali adhuri, bebwa swali ya maiti. Yo fardu, riswali, sojwa swali, swali ya fardu. Sojwa swali ya maiti, adhuri. Au lansu, banda solatu lansu. Au kabla solatu lansu. Sojwa swali. Bewa sujo inga harma, wakati moja, riswali, fardu mbili. Yo kaituki, illa solati, Salat al-Safar. Salam Jah Safir.
swala mtu asafiri iyo ni mtu ajo swali o ruhusa mtu aswali raka mbili isa aendeni asitanganse zombili maana mtume azifanya zizo zitongozo zombili akunguza raka za raka nene zile azifunguza mbili mbili on adhuri mbili lansuri mbili lansha mbili isa kurenga lansuri aya adhuri akwechangansa na lansuri akurenga magharibi akwechangansa na lansha nekale wasula wambaraha adhuri juaka la pirwa asafiri basi akulisha ya adhuri akwe itangansa na lansuri nekale waja adhuri ingi aniraha kalawa asujolawa asafiri basi akuswali adhuri na lansuri pamoja sabelo abo amula wahule neka aswali hunu zirakane amula abahari mamsafara he rakat bili Tume sallallahu alayhi wa sallam kaparu swali rakane harma safara zae. Kila musafi wakati yote ya kitio rakabili. Akuzifumuza. Izo de rikawamba ritojua ritanganse swala bili za farudhi harma wakati moja. Deulana na swala ya safari. Harma swala ya farudhi hunu ritanganse swala bili moja. Raka farudhi mbili kabusi tuyo kabusi hadisi toka wetu ya rubwa tuyo kabusi tuyo kabusi hadisi ya mtume ya rubwa tuyo ritobwa pia zio kartona mtume swala hadisi ya mtume ya rubwa kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man swala swalati al-fadhi swalati al-jumati lazima isali swalati al-dhuhr farudhi dhuhr kabu hadisi yo Eh wa kusine kwa una hadisi usud permettre soit la tour fard harma ijuma c'est là yo et sur le moi baba wa kwa ile wa dinia tela tumurero wa swali na waso venga mkirini ndo swali sikwa fari kwa wajis yo basi sifa tu kwa zatu ndio tukwa swali wa lazima ram swali ya lazima ni ndamfutse tu barena ndamfutse tu o beka lazima ramswalia ndaku mtaka swali kaka lazima kaka lazima aswaliwa galeta wa manafi kuwa wakamujana rasulullah sallallahu alaihi wasallam manafiquna wakamujana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni warende waoka kuswaliwa mtu mwezi kwa ambe ambao usua swali usuali wala usuhime marma mahabriya ni wawaka mmoja na rasul mamunafikona ata sikumu rasulullah sallallahu alaihi wasallam abati hali atulawa wanda mbezama la yamezi mgu arengi daftari yani ilisti turungwa ilisti biwa sio chumawari turungwa daftari ya binga ya madina ya mamunafiku abasuya babuja partijide ya abidhari mkini basi le rasu ya baolo abolwa i kalatasio madinao mtuna mwamemba attention c'est un secret yo secret yo siri usito weta watu wa isho ata siku mengu masuku Umar ibn Khattab radiyallahan anda mtisabia ver banda mbandi mamunafikina narangwa mbatu subutu mwambia sabwa mti mnafiku Mbaba haa, sasho mba Umari mnafiko. Basi, Umari yichungwa ya kuifaya. Ako mtu nda abidhar. Nekabu wa mtu wafaa, mengumuwa uvali. Abidhar kanda, Umari kakwenda. Ako iluwa kama mba uli mnafiko. Ela, Umari kakwenda. Donku tungu iluka mba mwanadamu kasuswali. Mba waye, ziyo pia surambi ya shtuzo. Be, wasu ufanya tu. Mfano. Nsoba mfano wajiri. Leo wa miti si islamu. Silenda katoliki. Au temwende jova. Tika islamu. Wajimazangu ma islamu. Babangu na mayangu ma islamu. Wajimazangu pia dagulamu dagula usilamu. Leo temwende jova ule aja afu. Ngane khatori ya anadamu. Karsu soma edinadu. Temwende jova ule afu.
basi wami silamba da gulvale pierre senda ramrengere nde ra ramuhose ri rimkafani rimtem kirine nde ramswalire nde ra ramlaje ramje la ilaha illa allah na nyam mesilam karishi temin di jiva mti uti uno temin di jiva da goflani maure hule zijirida temin di jiva arendeni afu wanji masai wambrengi wamuso narendra mti wanadamu wamtia mkirini wanomswalia narendra mti amba mwezi muda jo afa mwezi muda jo aniru wambilo harma usilamu watu manara kwa mbwa arusome deyo rijuwe za mwezi mgu arusi azoro a mwezi mgu azbalitza rendra mgu amba mwezi muda jo anarifanya tobe mwezi mgu ade ajwa wasirajwa amba ule tisila rajwa amba aka katoliki rajwa amba temwe de jova derungwa amba mwezi muda jo. Se não babá vou ascar sobre a dinheiro. Ah, tá de o camo sono giro afrique. Wei o outro conhece a igreja, me querem maior. Ah, a igreja maior olha. A tava vou ascar sobre a dinheiro. Ah, assim ele não veio cam. De o cam. Mas mais islam. Mas mais islam. Na Angola, babá vou me sohambia. Le rabocao vufao islamu. Ambawa katoliki arlungu asenda ramze islamule ringi amkirini maparona katoliki ulangi amkirini amba sonu msalia asenda ufanya zile tufanya maparona haa shee parona shtu abasi narijeni zikawa atarsenemba narijitu example na wakulika kwa mtu katoliki example afariki kaka lazima wasi ma musulma ringiapi la iglizo afahame suhambia islamu tu wa luna tina la usilamu tu afune kaka lazima la mswalia ni wawe katoliki afuwa ande mkirinia ya sondo swalio ni wawe sumdunga ando wa mswali babo shi usunabe shi haa abibi babo usunabe shi ule islamu abinga tina la usilamu ahmad kaswali bersu jo pia ba kaswali jo ambo bersu mswali rsede la mswali de une jo ba jean bersu jo aswa pia ba ole jean paul hein afu de rsede la mswali sa elewa ni ele zero ashe ni ele te ba wala da una maelezo jo mshibe ele za ba maswana rongo leo tsono arma fatia Jiro, vua o antroengi na canzão na cofia, o aquele iglesi, bastava o sorongo. Mas mesmo como não havia tudo, era muito sorongo. O outro há se mudar. Carjiro há se bamba uma islamu, carjiro há se bamba uma católica, o amkirini o aswali a mesila, o aswali a nama católica. Car sujo a rongo, onde sujo não não sua calfia outro, não dá. Hã? Não é não sua, hã? Sa rungwa jiri, sa hukumu jiri. Watu wa. Mwezi, naruanishe mwezi mgo dawa hukumu. Dawa hukumu tro, kaswali kaka lazimu re msali. Msali. Huu, hapa ni mwatu mwa. Asirungwa bismillah, karsuli amba sashundu para lai lai lada. Dilo amba mapu kaswali, tariki swala wa. Fawati ya ilu harma, usilamu na ukafiri ni swala. Tu caso ele vá longe, mas entro o fungatsumo na hora que se soli tarauje não. Caso ele tarau, tarau dele rongo amba sunade, se que amba rongo a sunade, então se não soli tudo aí soli a lawe. Ele sunabole tá rongo lo amalat mas um guarda lazimi se arfardo se atsumo, ah arus se na que amolei. Que a mulher mesmo garoto chato eu estou a malhar mesmo com a urucia eu ifani a fardiatsum isso a urucia hamrisha quando eu aso ali tarawei vamos com o ifani agora somos como jeje pro só lá tarawei que sou ali o babo a outro ifani jeje somos como jeje de ler a rumba a primeira rumba mas raba a nisso nati falaisa
Mtu apupia udawa haru maisuna yangu huka siku moja na wasi. Kasi siku moja na wani. Masi mtume ya huru usisha ufanye uswadi tarawi. Wa huku suisali. Usifunga tu detu. Na ujua uka. Manaku sujua. Ujua mba mwezo watu munu mwezo wa baraka. Swala ya fardhu wiswadi wa haru mwezo watu munu. Iyo urendani uhasibidwa fardhu sabu inaharuma meza ya salia. Suna wiswali uharuma mwezu wa tumunu. Wamuswali suna moja. Yuhu uhasibidwa amba uswali fardhu moja. Matalani uswali suna ya subuhi. Haruma mwezu. Suna ya kabla ya subuhi. Basi yuhu uhasibidwa amba pale ile fardhu doa yiswali. Basi wadoo. Nashitujita wa nurtari ingeje, jaze maguni yatu, meso. Uswali tude ifardhi, ulawa ujeleza za salia. Babu, sora mwajir. Mutu kunga tsumu na waika swali. Jeje babu. Tuafunga tsumu ka swali. Babu, mezimu kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam ala mwajir. Arangwa awal ma yuhasibu l'amdi. أول ما يحاسب العبد أنتم هذا من الدم أتحاسب له يوم القيامة سكوي كيامة توما هذا من الدم مزم قاتم حاسب له سكوي كيامة بسؤال سؤال يدش تيا هذا الكذب رونغ ما دونه سؤال يدش تيا هذا مالك مزيمو ولانا نز هذا هو زش ديني وصفانيا يتحاسب له بسؤال Hei na mrenge mbrumu wangu waje. Haya. Swali sa swali hawa. Bako uswali. Ambaye wa uswali. Wee uswali. Asali hawa. Mashallah. Hasibira hii. Itimu. Mashallah. Basi hazahu zile pia wazifanya. Allah. Suja na mbele. Mezungu wa susu. Mezungu wa susu. Chia tu baraka. Hai baraka ya iswala. Mezungu wa susu. Chia baraka. Zia maliza lunga. Zitini babu. Pia zikiamba zikiri. Arangama ne kai sulihi iraha rai swala basi na amali zangina babo zadunga babo pia zo zirahara yo mtume derongo basi leo ne ka swala yao ka pari hana wawe ufanya tu detsum mbeza Allah subhanahu wa ta'ala eba tu angalia tujoro mbaba tu angalia be kaitukubalishia mana Itungaliwa mali yao ili waifanya. Ana mwezi mwana wa tala rungoja. Waman ya amal mithkala dharrati, khairan yara. Faman ya amal mithkala dharrati, khairan yara. Waman ya amal mithkala dharrati, sharran yara. Naka kila mtu wafanya, hazinzuzuri, atweona meso, kiyama. Naka kila mtu wafanya hazimbovu, atweona meso, kiyama. Ewe wana wako fanya amali njema, kwa fanya amali njema, beo jawa fanya amali mbovu tu. Ata leo wana, tutungiza amali njema ili ujui fanya o, ili waifanya ili tutungiza uta, ili ikubalishie kwa ifanya. Wawo jiji. Wawo sinabete. Ha? Usifunga tu mwezo watu mshuwe, mashallah, suzitisha nanzi. Wala kuswali. Sinomba jiji wapisha. Hali uzini shinanza. Ama lile mwezi musubana wa taala. Katu yangalia. Atono utesa. Rabuzi na iswala ile. Ile atu iklase oho. Andaute ahodo hoda na iswala ile. Abo wakatuo. Nekabu amaliza salia babo. Na mringi. Na mtu ule. Mana rungwa la ilaha ilaha. Na mtu ule ande pewa. Au rehema yangu na mtu wa rehema yangu anepewa. Basi, mesaji yao tawambia wangu pia konserna swala. Lazimu sote pia riswali. Kila manadamu isilamu, adhiyete ambawa isilamu, amuna usilamu, amuambua kafiri asumana, ambayeti kafiri, walaka aswali, ilazima aswali. Mana, manadamu isilamu, alona adina la Hamadi, Mariama, Amo kaswali
Bemambwamba wao kafiri asumana. Basi wao le dina le dire be malatu mezungu ay mtume sallallahu alaihi wasallam arambia ba swami bian yamba wao kafiri. Be shatu jamba ule kafiri ne kalazim ramam. Donc yangu mtove nto la tsaoji. Juste en vous inésilio, nous avons dit que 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 ça fait une amie sur la tâche. Banarime, miringeni mkirini. Ramurshe wana watu. Ramurshe watu ashwatu. Ramurshe wananyatu. Ramurshe ujamatu. Ramurshe majiraniatu. Ramurshe wanzani watu. Pia watu wasi ramadhamana. Wasi ramadhamana. Udhamana oneka karautu wa meso. Allah subhanahu wa ta'ala atonori. Disa, mana meso. Allah tondo disa. Umanao. Ufaya jite adi manao msumeta apara master 50. De kwa mambe aswali. Kwa mambe aflombatsu. Ata jafu, na wawo su swali. Usoma, de manao kasujo edi. Basi, mamofa wanyo wali, sikuwe kiyama. Siku ya kiyama hao, utenda wadisiwe bako. Zituza wa maliza upia, zisa mashallah. Ah, honu mtu mwema, alhamdulillah, sala oke, tsumu oke, zaka oke, ile oke, pia chongo oke, na mbinge pebo. Malaika sumbinga pebo, ntapari mlangoju. Mwana vale, hai mwa, mahukuma. Ya Allah, lede babanku, asenda pebo. Na wami nsenda moroni yo tsihaki mana waede anza kansomeza tsuko tsia swana na dini tsiji swana kansomeza swala kansomeza tsomo kansa be jitea dee fanya afanya jitea diti somwa toma liye anunua ma aujuma zambano aujuzi nyombe aparamarike anivele atine ulaya tilosoma tiparasi masteri 60 ata tsa doktori wano tija be tsumu tsujwa swana tsa ifanya lasipo wabu tsa uso nomtu ya mwana manaika tsu ambana mminge wo humo kweli unu mwana ambayewa. Basi manati mbao haya haya na mdungamane mwende moroni. Baba ule asenda moroni. Nako yode mbana nila tsaoji wasi madhamana. Ritekeleze dhamana zatu. Rambe watu wa shuatu wa swali. Rambe wana watu wa swali. Rambe wajuma zatu wa swali. Rambe wanzani watu wa swali. Rambe majirani watu wa swali. Rambe wananyetu maislamu. Pia wapara wa swali. Ringe mkirini riswali. Basi obligasyon ya mtu musulman yetu. Des amris à Allah subhanahu wa ta'ala. Obligé mon adam islam à soi. Mon adam islam à toi à fungetum. Mon adam islam à heji. Mon adam islam à toi zaka. A qui n'a iman à moi, Allah subhanahu wa ta'ala. Yodé à handa. Mon adam ne kakasina iman à Allah, c'est tout ce que je fais à Kazaki. De l'asma qui n'a iman à Allah subhanahu wa ta'ala. Yodé obligation à mon adam. Moutoumé, moi, je subhanahu wa ta'ala, moi, je suis le coup de Allah anahaki ha mruma wahe na mruma anahaki ha Allah subhanahu wa ta'ala. Maswebe amtisantune. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ha mruma devi na haki ya mruma Allah subhanahu wa ta'ala evi. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ha mruma wahe de mruma wahe ujomba ule malaye amamudu. Arenge ziitiniza ye. Zi amriza ipia ziti nzi ya nyamamu do Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa baba tekeleza ihaki ya Allah. Ehe haki ya mruma ha Allah devi. Ni wakati mruma tekeleza ihaki ya Allah. Basi Allah subhanahu wa ta'ala tekeleza ihaki ya hawaye mtepe wani. Yende haki ya mruma. Basa partiri ya ajitinde mtu obligia fanyishtuzu.
à l'âge de 16 ans, Il a dit, alors, Rwambilwa, amba mwana mo paramahasa bari msumedze dini. Basi mwana mo paramahamira, msumedze dunia. Fikirona habibi, mwana msa paramahamira, Rwanda mtihan mwa dunia, msumedze dunia, msumedze dunia ta, okwa msumedze dina ta, alawa ndritzi za wenzi wa anda sumutul dunia ta moja. Atso jo edi. Tizungu ha, tizungu ha, tati para,
Na mwajo para tupara, zile tusuini na nani. Imoja ta ileo itaewona. Wawati wala mwamba tasubi itimu. Itimu. Zuka tusuina shena. Itimu. Wabungwa nani. Wabungwa moja. Wawati tasubi yuka itimu. Donc, lena mne kathalika ni kama miridi. Watapushana. Wawo wawo yuti miridi atimu. Ata leo vwa umani ya torika vwa division vwa problemi ya torika. Faransa, La Réunion, Maure. Comoro, Bushini partout, à ta vanne sur la bête. Vas-y, moi, la dame, moi, je suis un peu. Si je suis un peu, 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 namsulishani mwezi mwa rambia namsulishani ha hauna nyanyu aunduka mba wanyuma islamu wananya maislamu hiyo rombo mba maislamu wote upia wananya ujoka jiji maislamu wananya wafarikishani yu njema hamezi mu wakara dunga itini aya mwezi mwa rambia amba namsulishani wananya maislamu namsulishani. Na wakati mwasulishana suluhu yo khairi. Asilila mwezi mkwa alambiana mneo. Wasir siki giri tu amba karsushinisa. Karibenzi rakabu moja. Basi usilamatu utimu. Ha? Utimu wakatu? Katimu. Akawatimu. Pakartu kabu moja. Jijibo. Zitafa zifarikazo pia ziliozo. Izo kapstungwa ingina. Sheo. Sheo leza wawo. Na sheo yutu mbofu mtuta ha sheo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amambia Ibn Umar wa mkini. Amambia mba. Ustahe waka amiri. Be wakati uluka mba utaha uke amiri. Utobunwa obi kutuparamtu wa usaidia. Ni wakati wakiti tu wanadamu wa hutahu wa wahuwa mba wawone amiri, wawoto usaidia. Asu ni problemu liyo. Kila mtu watahu, wami yo, ananiye yu kaisi ya mwosila. Ana, yu madhabi ya bani ya Firauna. Sabri liyo. Donc il a dit moi, notamment à Sahane, à Parane, à Fanye, Dini wa Moja, Vahode Kauna Mahaba, Mesumga Tiawere Mayahe Vaho, de Dini à Farkishana, Babu Mesumka Tia Kangalia Watwa. Soambia a dit ça, tu me sois de la salle. Rona ba ou Farkishana, Armadini Tingema. Tu me sois de la salle, ma squa, la one, de Tain, Ata, Arene. Ashkidziwa yi laylatil qadr. Ukuwa laylatil qadr ajudziwa wu. Mezimu wa mjudziwa ukuwa laylatil qadr. Asi. Ala wakunduambia masuhabe. Mba ukuwa laylatil qadr. Akunduambia fahali ulio. Be andita muparanziani. Apara watu wali wa sumana. Sumana hula. Tumutini ajiri. Mwe Allah subhanahu wa ta'ala amdelesa ila ilati iskwelele ukwa lele atirikadiri ule au lela, ai lela. Hasiba wajini? Watu waliwa kumana wale. Na mwabwe siyo nisidia dalili, sito wa dalili ama umani mwone usilamu, yoti ifete. Umani mwone itini, yoti tongo nzuzuri. Lazimu watu watahane, waanzane, waanzini, usikia mbaka kila mtu wa sufura mba wami ntsa. Una sufura hangu wamide wami, una sufura hangu wamide wami. Mani mkia. Yungu yu nziru, harumawasila. Ataba nusukua saitini harumawumani, nikasiki raisi. Ay, lazimu watu watahane, wami nilishe utu wangu wamide wami, wawo nilishe utu wangu wawe de wawe, lije jelparane. Bebtu ka khairi mwini wawo, yu khairi. Watu wa manao, yu khairi. Rungulo harma hadisi, mtumato harma hadisi amba. Wanadamu wa mana, washindana wa mana. Kawasulishana,
Watu wa mwisho watoka ni mashanza ya kiyama. Watu pia watu laba watu baki wabu. Paka kiyama solution. Haya manadamu islami nukamba wae ya mana na mananyahe. Mananyahe alawa jamsa asulu wae hara. Lasio hatari hae. Yo hatari. Sibuwe lusoni uziru wa siu utahana watu utahane nisulihishane au furaha narangali. Kamsi nishituwa kanziru na siyasa, na hini siyasa, harumati yatu maura. Wanada makashi, wakuminyana, ulapasuluwa itini, ulu wafanyu wajawa, wale wande hulu walore mwangwe, ule mtumishuwa ya rengwa, ule zupia zijiri. Zijiri wakati wa siyasa, wakamzi, siyasa ya kanziru, zijiri. Me, abasa wana, watu kawasidela, kawasibumoja. Na tavano osombe wa ntutini ya rama umani ya torika, umani ya dini. Amna ato lataji, ato lataji yamba narulisheni, riparane, narulisheni, rikivu moja, rifanye, itini yatu moja. Hama haba, yode tongo nzuzuri. Mita atuwe nzamba, watu wakitua mba, wani basi ta rife. Emeso. Madhamana watu, madhamana wa wale walinga ziparti zombili watu ndondiswa mesu. Ata woso na nziye trini solisyon, trini ta watu lazimwa kivu moja. Nziye zo wanao, hili ya ufikiri. Babu msa msadao msaidiye babu. Babu wa msa msadao msaidiye. Nasi paruli ya wa misu. Paruli ya wa misu deyo kama, mrongozo wangu wa misu deyo, watu wa kivu moja. Wamesumia watu wake mmoja. Wanisani ya yangu, mabenzilu yangu, hamwezi mungu, mwezi mungu subhana wa taala, ajalie pia imaore, dini yatu, isikina tafauti, nazi imbada zatu, manarusurungu amba imbada, yani mengweni waze imbada zatu, tarika zatu, isikina problemu, watu wake mmoja, hamahaba, watu wafanyi dini, hama haba hata mwezi mungu subhana wa taala ari renge mwone dini wa moja. Yodi yangu ni mtuambia wananyamu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.